Mke wangu upo wapi sasa hivi? Mimi nimetoka asubuhi, nimesema nenda kukuwekea bango. Bango sawa, mbona unachelewa? Kuchelewa kitu gani mume wangu? Mimi nipo kwa tatari ya kukuwekea bango tangu asubuhi. Kwani wewe mbona unakuwa una shukrani? Kwani wewe bango lako unataka nikuwekea mtandao kwa mtogole? Vingunguti. Mbuguni kwa mnyalani. Hapana, hapana. Watu mnaniambia bango lako na mkaleke kwenye daraja pana Tanzania. Tanzania. Muda unaenda saa 6 usiku saa hizi. Muda kiasi gani mume wangu kuchelewa, mimi na kaudi hata kesho. Hey, kesho? Hata kesho mimi nitarudi. Hapana. Wewe unataka kuweka bango hutaki? Nataka mke wangu. Nakuuliza bango unalitaka hutaki? Nalitaka mama, nalitaka. Acha kukutulia sasa. Unanifanyani?